I continue. Haya, watu wa Ruiru hamjambo. Watu wa Ruiru tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Sasa sisi tumekuja hapa kuwaomba muwe pamoja na sisi ili tuweze kubadilisha maisha ya Wakenya. Mimi nataka kuwauliza watu wa Ruiru, ni wangapi wenyu leo wamelala njaa? Ni wangapi wamelala njaa leo? Ni wangapi watoto wao wamelala nyumbani wajaenda kwa mashule? Si ni wengi? Ruto hajali maslahi ya watu wa Ruiru. Kama angekuwa anajali ile kazi angekuwa amepeana, angepeana kazi ya vijana wadogo. Lakini alienda kuchukua wale political rejects ndio akawapatia kazi kwa sababu hana haja na nyinyi. Baba Raila Amolo Odinga kwa pale na Martha Karua na Kalonzo Musyoka wamewapigania miaka nenda miaka rudi. Sasa mjipigania pia nyinyi, watoto wenyu wataendelea kuangamia. Mimi naambia hivi, Jumatatu hiyo ndio siku ambaye itasema kama wao unajijali maslahi yako ama hujijali maslahi yako. Ni aibu ukiangalia wale ambaye wameiba mapesa yote ya Kenya, hao tu ndio wanaachiliwa na hii judiciary. Judiciary imekuwa captured by the state. Wewe ukishikwa saizi unawekwa ndani miaka 20. Sio ni ukweli? Sio ni ukweli? Hii mashida yote ambaye tuko naye, uko na wakati Jumatatu kuweza kubadilisha hiyo maisha ili pia wewe kijana upate kazi na watoto wako waende mbele. Mimi nataka kuomba watu wa Ruiru tusimame na Raila Amolo Odinga. Hebu muinue mkono kama mko tayari kusimama na Raila Amolo Odinga. Wacha niumpe senator. Tuko na ndugu yetu Kioni, Jeremia Kioni. Tusalimie ama namna gani? Njoo ule, wacha wapatiwe microphone aweze kuzungumza kuwasalimia. Asanteni. Yeah.